ambazo ninaamini ya kwamba ni ujumbe ambao ni wa muhimu sana. Natamani kila mtu mmoja asikize kwa makini sana, kwa sababu baada ya ujumbe huu utagundua siri ambayo ilikuweka kwa muda mrefu sana katika jambo moja, ilikuweka katika muda mrefu sana kuombea jambo moja na usione matokeo, lakini pia itakuonyesha siri ya maisha yako, siri kubwa na ya muhimu sana inaofanya watu wengi Mungu awainue. Siri hii ukiijua, hakika nikwambie utaona Mungu akikuinua, kwa sababu kama usipojua siri hii unakuwa hujajiweka kwenye position, kwenye sehemu ya Mungu kupata kuinua na kujibu maombi yako. Yaani kifupi, tunachokwenda kukiongea leo kimebeba maombi yako, kimebeba majibu maombi yako, kimebeba hatima yako, kimebeba utumishi wako. Kila kitu kimeunganika katika jambo hili. Tafadhali nisikize kwa makini katika jina Yesu, na Mungu atakubariki. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali subscribe ili uwe sehemu ya channel hii, na Mungu atakuinua kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Pastor Ulenje. Somo letu litabezi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12, pamoja na kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nisikize kwa makini sana. Bible inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 12. Bible inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, anasema hivi, halikuyaona wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu amekuandalia, mambo ambayo Mungu amekuandalia. Wote ni mashahidi kwamba Mungu alitujua kabla misingi ya ulimwengu, na Mithali 16:1 inasema wazi kwamba Mungu anafanya kila kitu kwa kusudi lake. Maana yake ni nini? Mungu alikuandalia kila kitu kabla hata hujazaliwa. Uthibitisho tunaupata kwa habari ya Adamu, yani kwa habari ya uumbaji. Tunaona Adamu aliumbwa siku ya 6. Mungu alitumia siku 5 kuandaa mazingira ambayo yatamfanya Adamu aweze kuishi. Mungu alitumia siku 5 kutengeneza vitu vingine, Adamu akatengeneza siku ya 6. Kwa Adamu wakati anaumbwa alikuta Mungu amemwandalia kila kitu. Ndivyo ilivyo wewe na mimi leo hii. Mungu amekuandalia kila kitu hata kabla hujazaliwa. Sasa maandiko yanasema hivi, mambo ambayo Mungu amekuandalia yapo mo masikio yako hata bado hajasikia, macho yako bado hayajaona, wala moyoni mwako haujawahi kuyawaza, ambayo Mungu amekuandalia. Sasa swali la msingi, utayajuaje na utayapataje yale ambayo Mungu amekuandalia? Kwa sababu wapo watu wengi, tuna mifano kwenye Bible mpaka wanakufa. Wako wengine mpaka leo hii, mpaka wanaondoka duniani, hawajayaishi yale ambayo Mungu amewaandalia. Bible inasema hivi katika mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa mambo ambayo Mungu amewaandalia hujawahi kuyasikia, hujawahi kuyaona, wala yako moyoni, lakini anasema hivi, Mungu ametufunulia kwa Roho. Maana Roho uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Anasema hivi, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Maana yake nini? Kama vile wewe hapo, mimi siwezi nikayajua mambo yako isipokuwa roho yako inayajua yote kuhusu wewe. Ndivyo ilivyo hata kwa habari ya Mungu. Hakuna ayajuaye mambo ya Mungu, ni ile roho ya Mungu iliyokuwa ndani mwake ndio ambayo inayajua yote. Kwa sisi, anasema hivi mstari wa 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa nini tupokee roho atokaye kwa Mungu? Anasema hivi, makusudi tupate kuyajua tulokirimiwa na Mungu. Makusudi tupate kuyajua yale ambayo Mungu ametuandalia, yale ambayo Mungu ametukirimia. Kwa Roho Mtakatifu kwa ndani mwetu ili tupate kuyajua yale ambayo tumekirimiwa na Mungu. Mwana wa Mungu, mambo mengi Mungu amekuandalia. Zungumza kwa habari ya mahusiano, zungumza kwa habari ya biashara, zungumza kwa habari ya kazi, zungumza kwa habari ya huduma, zungumza kwa habari ya chochote kile. Mungu amekuandalia full package, kitu ambacho kimekamilika. Lakini ili upate kujua kimoja baada ya kingine, ni Roho Mtakatifu. Unapotenga muda na Roho kwenye maombi, unapotenga muda na Roho kwenye kusoma neno, unapotenga muda na Roho katika kuzungumza naye, kufanya fellowship, ushirika na yeye, Roho anakujulisha. Na ndio maana ni muhimu sana ukawa una siku
ambao umeitenga maalum ya kutulia na Roho Mtakatifu ili akufunulie yale ambayo umekirimiwa na Mungu. Hebu tumalize katika Isaya sura 45. Isaya sura 45 utaona mtu ambaye anatembea katika yale ambayo Mungu amemkirimia. Kutembea katika yale ambayo Mungu amekukirimia maana yake ni kuiruhusu nafsi yako Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu akikujulisha, anakuongoza katika yale ambayo umekirimiwa. Sasa tuone nini faida yake. Isaya 45 anatoa mfano wa mfalme Koresh. Anasema hivi: hayo ndio Bwana amwambiayo Koresh masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake. Unaona, Mungu anasema Koresh amemshika nini? Mkono wake. Anasema wa kuume, ili kutisha mataifa mbele yake. Kama Roho Mtakatifu akikuongoza, akikushika mkono kukuongoza, nikwambie atayatisha mataifa mbele yako kwa jina la Yesu. Anasema hivi: nami nitalegeza viuno vya wafalme, hata watu wakuinuka kinyume na wewe, Mungu atalegeza viuno vyao. Maana yake nini? Atavunja nguvu zao. Wale maadui wanaoinuka kinyume na wewe, Mungu ataondosha nguvu zao. Utawakuta wakiwa wana nguvu kwa jina Yesu, na utawashinda in the name of Jesus. Anasema hivi: ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mungu ukitembea katika sehemu ambayo Mungu amekuandalia, Mungu yeye mwenyewe atafungua malango mbele yako. Atafungua malango mbele yako. Mungu anasema wazi ya kwamba hata malango hayatafungwa. Anasema mstari wa 2, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipopaluzwa. Kama vile Mungu alivyoongoza wana wa Israeli jangwani, Mungu anawaambia Israeli, natangulia mbele yenu kuondosha maadui mbele yenu. Ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye Mungu anamuongoza, mtu ambaye anatembea katika njia ambayo Roho Mtakatifu kama kamuongoza. Mtu anayejua alokirimiwa na Mungu ni mtu anayetembea sehemu ambayo Roho Mtakatifu ametaka awe. Ni mtu anayeishi sehemu ambayo Roho Mtakatifu anataka awepo. Ni mtu anayeishi katika nchi ambayo Roho Mtakatifu ametaka aishi. Anaishi kwenye mkoa ambao Roho Mtakatifu ametaka awepo. Anafanya mambo, kama ni biashara, kama ni kazi, ambayo Roho Mungu amemwandalia. Mtu huyo Mungu anasema kwamba natangulia mbele yake, mahali palipopaluzwa na pasawazisha, malango yaliyofungwa ninafungua. Haleluya! Anamaliza anasema hivi, na milango ya shaba, anasema hivi, na nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Haleluya! Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri. Haleluya! Mwana wa Mungu, kama leo hii ukasalenda mbele ya Roho Mtakatifu na ukasalenda mbele ya Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufanya ushirika na yeye, kwa njia ya kumwimbia, kwa njia ya kujenga ukaribu na Roho Mtakatifu katika maombi, sifa na ibada, Roho akikujulisha yale ambayo Mungu amekukirimia, nikwambie Roho sio atakuacha hapo, atakuongoza kuhakikisha kama Mungu aliyokuandalia unayapata kwa jina la Yesu. Hata kama kuna maadui atasema mbele yako, yeye mwenyewe atatangulia mbele yako kuondosha kwa jina la Yesu. Ataondosha nguvu zao. Hata kama kuna malango yamefungwa, atayavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama tena Mungu anakiri, anasema akutakuwa kuna mlango ambao umefungwa mbele yako. Mwana wa Mungu, jambo lolote ambalo Mungu amekuongoza, ni kwambia hata kama kuna upinzani, Mungu anashindana yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni maombi yangu leo hii, nenda kwenye maombi yako, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba nijulishe yale ambayo nimekirimiwa na Baba, na ukiyajua tembea katika hayo, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe atashuka kuhakikisha ya kwamba yanatimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Tafadhali subscribe kuwa sehemu ya channel hii, share na like na comment kama unahitaji maombi katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mimi ni Pastor Ulenje. Tafadhali tukutane kesho in the name of Jesus.